Leo tutakuwa tunazungumzia masuala mengi sana kuhusiana na spoti. Wiki imekuwa na michezo mingi ikiwemo ndondi. Harambee Stars, timu ya taifa, imeweza kumaliza michezo yake ya kuweza kufuzu katika kombe la dunia. Mimi nafahamika kama Ali Salim, ukiniita tajiri wa roho inakuwa bora zaidi, lakini ukiniona viwanjani basi unabudi bali kuniita beki asiyeweza kupitika. Timu ya raga, wachezaji saba itakuwa natinga katika taifa la Dubai kuweza kupambana ili kuweza kujua taji lile litakuwa linakwenda wapi. Nitakujuza baadaye kwenye kundi lao umewekwa na nani mataifa gani, alafu pia itakuwa nakupatia fursa wewe mtazamaji kuweza kusema nami kuhusiana na hali ya kandanda humu nchini. Maoni yako ni gani jinsi soka ya humu nchini inapoelekea?